Asifiwe Yesu. Hapa tunaona historia ya mjukuu wa Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Huyu mfalme Sauli alipokuwa mfalme katika taifa lile, aliinuka kijana mmoja ambaye alionekana kufanya kitu cha tofauti kupita maaskari wote waliokuwepo kwenye ile taifa, kwa kumuua mtu shujaa aliyefahamika kwa jina la Goliath. Huyu ndugu alikuwa anafahamika kwa jina la Daudi. Sasa baada ya kukomesha vita, kushinda ile vita, kusababisha ushindi kwa taifa la Israeli, mfalme Sauli akaamua kumchukua huyu kijana Daudi akae ikulu. Pamoja na kwamba tangu hapo mwanzo alikuwa ameshapata kazi ya kufanya kazi ikulu ya kumtuliza pepo wa mfalme, maana mfalme alipagaa pepo. Kwa watu wakaandika, inawezekana kazi ilitangazwa ikulu kwamba nani anaweza akamtuliza pepo wa mfalme. Kwa kama waganga walikuwepo enzizo wa kishenzi, walituma CV zao za kutuliza pepo wa mfalme, lakini hawakupata nafasi hiyo. Aliyepata nafasi alikuwa Daudi, mpakwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi alipopata hii nafasi ya kumuua Goliath, akaingizwa ikulu. Alipoingizwa ikulu, akawa na urafiki na mtoto wa mfalme aliyefahamika kwa jina la Jonathan. Wakawa ni marafiki. Sasa ikatokea mfalme ambaye ni baba yake na huyu rafiki yake na Daudi akamchukia sana Daudi, akaanza vita ya kutaka kumuua. Yaani Daudi akionekana amekosea, alitakiwa pigwe mkuki auawe. Lakini kabla hajapigwa mkuki huo, huyu kijana ambaye ni rafiki yake na Daudi, mtoto wa mfalme, anampelekea taarifa Daudi na kumwambia, baba amepanga siku fulani kukuua. Daudi anajipenyeza, anatoroka pale ikulu, anaenda kujificha. Mfalme akimtafuta hampati. Kwa mwisho wa siku alipoona Daudi ile vita ni kali, akaamua kuondoka ikulu, akaenda akajificha huko mbali. Lakini mfalme kwa sababu ni mtu mwenye intelijensia kubwa, akaanza kumsaka popote pale atakapompata Daudi amuue.